Aro mami. Adbons mwana wanga Junior. Kutecha kusukuru basitwe bati. Ya dipsha vyashibeso imyaka yesho tukwete. Batincha bakamba vachendi. Apa manje ufunika uziwa maezi yako ai? Mami manje ngwete myaka shingi. Usheni 55. Mm. Uli 55. Mm. Myaka shaba kote zona. Nemwa chefu kuna kwata 55 yonze. But mwande nikumbukira iwe day una bado. Kweze njala maningi na garu yawa neba enough. Kweze akifudu uskuru aliranda na kwete 13 years. Arista ina kwete 14. I think mwani sinu kumbuka. Enda ufunse wa dadi wako. Rika Entertainment. Yeah, yeah. Samo classic Mayman. Dude. Aru, presto. We satana, we chiro shamwana iwe. Munta ramba nukuranda. Te kandare kontushe ko, parevan de tontonga nefko etamano. That is being makakei. Ara, mfari nana kunoka uko, uyana kuhema. Eh? Nesh, ulefa nesh? Vaticha vash, tura isha tiyo. Tura tu pshaba fiyashi bile soma eze utkwete. Soma nje ni mkwetama eze yano. Vanongo bakwebe rachan. Nachiba pshaba maze, ewa renge pakuba nisena kunoka hili. Urenda? Ndenda. Ura randa te? Nda randa ka hili. Walishiboku yu obwadi? Bazo nai. Obwadi. Mwela angalira kubwadi mwa. Kubwadi pena kwa ipaira po mundu. Waza, nishe. Iwa makaka ndia kwa ipsef tunturu na wele njeba kufimbi. Ndali obwadi. So hapo nishu uli mkuru na ukura. Noma vinchu ulefu afuti ngwebe. Ine ulefu afuti ndisteba mma. Ine ndefu afuwa mama yezi anda ama oji. Notifu mwule nishu tisha. Iwa nangu batiche wa kuipisha. Iwa kubebe vyati. Ndenda, ndaranda, ndaja no obwadi. Chapo. You an adult mchungu na mfu na ukura. Fumana pakabiere kantusheko. Ah, why you like it too much disturbing me? Mafukaji mamu wangune na wishu ude mtu. Nimbe mwambayi. Iwa puma pake pshava no koko. Allah. Ya, mwana makuwa wakia nga uka bisha nguwa lai. Kudamina mwana nga mausi wife. Mundo na mwanda mwajula. Kudamina mwana nga mausi wife. Enu neyima mwana nga mkutamai. Ami kwa mina mwana.